Yani kitambo, yani kwenye mabanda ya video tunakimbia kusoma, tunajazana kwa tazama, tindigi lambo vitani salume ndago vinda sandeo akishei baba mama jakina rozi wanavozama tende pa, pa. Wafunke na mitoni chaka waboti, mitoni chaka waboti Govinda Odi. Wafunge. We sweet ati ini mkaliana. Wafunge. Kame mlango. Fungua mlango, sio mlango. Fungua mlango. Njaa inauma. Wafunge. Wafunge. Malizia. Kitu gani nifungulia afu ndo ufanye ishu zako zingine nini te? What's wrong? Oa. Mlango nakuja. What happened? Loose room. Hebu fungua wa. Nilikuwa nafanya usafi hapa. Fungua usafi utafanya. Unaotafuta maneno, sitaki maneno. Kwani kuna nini? Kwani kwanza si ufungue? Wewe mbona kama sikuelewi? Wewe tatizo hiyo. Ola, acha ujinga. Acha ujinga. Utaniua. Maana sio kwa nani huyo. Ah, siku moja naye na kujaribu. Mimi nijua mwanamume hiyo. Ila kumbe unaweza kukimbia. Utakuja kuchoma bisu siku utakuja kunipa lama hiyo ambapo ni. Mimi wangu naye siku moja moja tunatania. Sasa unani test nini sasa? Siku nyingine tunataniana naye kila siku kirudi uso umukaza. Ah, unajua nimekama skani. Machale, cheza nice. Kama nyumbani kwangu kuna kitu hivi. Ah, nikasema ngoja niondoke mdogo mdogo. Sasa nimefika hapa. Kusema nagonga hodi mlango ufunguliwe nikaona akili yangu ile ya maskani. Sasa nikawa najiona kama na machale. Machale ana. Kila nikikaa akili yangu haiendi sawa. Ngoja niwae nyumbani. Uvu toka na kazi ukasema eh kweli machari yangu yako saa kumbe. Ah, twende ndani. Uzi tu. Na za ujenga mdaoti.